aveugle, la maman. Hein? Aïe. Oui. Angalia, angalia la chambre. Jina langu ni Paul Mzee Njoroge. Kwanza nilizaliwa Fort Hall on 1936. Na nikaweza kujoin Mau Mau 1948. Nimeona tulipoitisha uhuru, najua mimi nilikuwa mmoja Mau Mau. Ninapoamka kila siku, kazi yangu ni kuamka na kuelekea mahali majani na mwago, ili niweze kuokota plastic, kachuma, nini, hiyo ndio riski yangu. Kanisani lazima nifike hapa mwendo wa saa moja na nusu. Baadaye tuachane na Mungu niende kazi yangu. Baadaye hiyo inakuwa ni kama imefika jioni, ni kurudi nyumbani na kujua sasa chakula itatengezwa namna gani. Je, kwa siku inanipatia shilingi 30, 40, 50. Kwanza nanunua unga, nanunua boga, kuni na beba. Sinaona ninapiga na kuni huko. Unaweza kukula maharagwe na ugali, meno sina. Ama nikule chapati na maharagwe. Ama ninunue viazi. Na nikipata pesa ninunue kanyama. Sasa hao nawafundisha mambo mengi. Tunaongea vile maisha iko ngumu na vile mtu anaweza kukaa katika maisha. Usikimbilie utajiri sana, utajiri upiano na Mungu. Kwanza niliwaambia pombe waache, kwa sababu mimi nilikuwa na pesa na iliharibiwa na pombe. Sasa saa hii siwezi hiyo kitu. Mimi ni mtu wa kuficho, sababu sinyi mnakuja kuniangalia, kwa sababu mzee ni kama mtoto. Unapokuwa mzee unarudi kama wa mtoto. Ndio naona watoto wanajaa kwangu. Kuzi, sasa mimi ni kama watoto wao. Tunacheza, tunaimba. Kwa kuimba, oh, nilikuwa mkubwa. Na pesa, sasa nasikia raha. Nikiwa na pesa, kwa paipu, peremende, nini. Sasa hiyo nakuwa kama raha yangu. Oh, saa hii naendanga hata umoja. Naenda Makadara, nafuruga hivyo. Nazunguka na kuja umoja tu. Kwa sababu ninapokaa chini, nitazeeka sana, kwa sababu rika yangu wengine hata hawawezi tembea. Nabana. Wameshindwa. Sasa tukisaidiwa, si mtu ataweza kujisaidia. Nyumba kama hiyo haingeweza kuwa inaanguka. Sinaanguka kwa sababu sina pesa mami. Sababu hii nikipata 50, naigawa na kuisha. Wanaheshimika kwa sababu tangu nikiwa hapa Kenya, sijasikia tukipatiwa hii pesa tunapewa. Hii ndio tunaona kitu cha ajabu. Hii ni mwanzo wetu. Wakati tulifanya maandamano, I was there. I was the one. Na hata mimi ndio nilikuwa nazungusha hii miti, unaona. Nazungusha hivi. Usiona watoto walikuwa wananiangalia kwa nini. Kuandamana hiyo ilitufanya mzuri, kwa sababu sasa tuko na sauti ya kusema, na sisi tusaidieni. Mbona mnasaidia wale na sisi hamjatusaidia? Mimi ujumbe ni kwa wazee wa Europa, ni kuambia tushikane mkono tuweze kusaidia na vijana wetu, because we are passing this world. Europe, come and join me and take action on all the people's rights. Aged mad action.